Ati tuigwitha mengele. Enda imu amwete. Enda imuita mengele. Osumu tindi ya mumbeta muyo mweta. Ndani mumuita mumambia na tusiana. Hey, ona wendu tumia akili. Tukita atrepono kai kumanga Stella eh. Stella eh. By the way, for your information. Stella, by the way eh. Tinya wako unzia. Ninya kwa industry. Na anama nena madhari tu. Wala kuitha umanga nye. Tua sawa. Kama kwa mwanga, oyala kutho dhuma anganyi. Ukira nana, hey, kwa mwanga kukwe, Stella, Stella, Stella. Stella, tip, by the way, for your information. Stella was, mwa, Stella motangi. Lakini mi ukinyangalia surangu inataji maombi. Na ukiangalia Stella, sura Stella Mengele, ameokoka. Lakini ukiangalia sura yangu inataji maombi. Sawa sawa, ukinyangalia vizuri. Seneza, naitaji maombi. Nakasea kawa vipisha na andia. Unambishana na mjinga. Achana na maisha yangu, kaa kizi yako. Sawa sawa,